Oh, kwa hivyo wanambia hiyo mchongo imekamilika sio? Ah bwana wewe mimi nataka full information. Eh bwana nipe habari kabisa kama hiyo kitu imefaulu tujue sisi tuna tunaenda. Kwa hivyo flight iko ready. Basi hamna noma. Oh, vipi bwana? Oh, anambia. Naenda mjengo mwanangu mapazi ya kipasta na mbwa mhubiri wewe. I'm going to go to the reflector. Sahiba si nilikuwa na fomu hivi nilikuwa na napanga flight. Unajua tena kuna hizi habari za Zimbabwe hizi. Allah. Akalia wewe uko dunia gani wewe? Hebu brother nieleze bwana. Niko nyuma ama ni vipi? Bwana, mimi nakwambia hivi. Nimepata call nyingine hivi. Nilikuwa nahitajika niende Zimbabwe. Hata saiba si nilikuwa ndo najiandaa hivi yani kesho tayari nijue mimi na nachomoka. Kuda. Nikomoke mara hiyo hiyo. Sio story. Ala anakuwa ni utaishi hivi mpaka lini maisha magumu bwana hii. Mimi nataka nikakate vidole mimi. Nataka nikakate vidole hata viwili ama viwili huku mbili huku. Alafu naomoka mimi. Kuda. Vidole nao baba. Kwa Mungu tayari kumana mwili bwana. Lakini haina bidi pia. Hivi wewe ulikuwa unataka kubaki katika hii town unatakofanya nini? Na hiyo iko mbaya hii. Ni ya kazi gani? Hii ni ya kazi gani? Naisaidia hii. Kinja. Au vipi? Hivi sasa wewe Omwashi ulikuwa umepanga vipi yani unataka ujishughulishe na nini? Maana nakuona tu na kama mfungaji hivi si unio unataka kukusanya sadaka za watu ama nini? Sasa ni pale. Kila sauti kidogo ngoja nijaribu. Mhubiri naye hata nayaona tu kwa sababu jaribu kuhubiri. Jaribu kuhubiri basi ningejua najua. Ale. Hamna mtaka mzigo kuelewa. Hamna. Mimi nakwambia hivi. Kama utabaki hapa, basi support wa Jakoya au upande banki. Hebu nieleze bangi. Bangi mti kama huu hivi. Sasa hivi. Uone kama utomoka wewe, gunia mbili tu hivi. Na ndoa gari. Ala! Mangi, niambie. Tafikiria hayo basi. Ama vipi? Afadhali basi mimi nikitoka Zimbabwe kule tunaomoka sote. Kama unaonaje wewe? Ni wazo baya hili. Wazo si baya. Wala hii nguo bana aibu bana. Mtu atapita hapa aone mchungaji akana. Hebu angalia. Mimi nataka yani kesho hivi. Niruke zangu niende tano lakini hilo fomu limekamilika kama una 200 chukua. 200? Mwanangu unajua mjengo bado. Yenyewe. Unajua mjengo bado bado sijawahi vile lakini ile tu unaona hali ndio kama una 200 wewe chukua wewe nipe line yangu hapo mbona unaleta za ovyo na wewe? Fanya hivi basi. Chukua lakini utafanya biashara majioni hivi. Majioni sasa hivi wanipa ma promise kama mimi ni demo na basi nipe nikikate mimi. Alio simbo. Kwa leo tu form yetu babu. Form gani? Bona inuki, ana inuki, ana inuki. Au si. Zimbabwe, oi, Zimbabwe leo ni tena. Bando kabisa. Wewe hiyo tanukia kaa nini? Ndio. Wacha tuomo. Tuomo. Kibodi.